Babu. Sasa nini unachofanya mwanamke? Eh? Umetumwa? Yaani njia yote hii kupita ume unakwamba hapa ndipo kunigonga mimi. Sasa una nini sasa unachotaka kwangu? Angalia, unajifanya unavaa mabaibu kumbe ni washenzi kabisa wa adabu nyinyi. Tena wewe unafanya vitu ambavyo vina hata msingi, yani kusudi uonekane sijui upo. Wewe unafanya vitu kwamba wewe uonekane kwamba unigonge, uwe na lako kwamba limewezekana. Sasa kabisa mambo ya kupumbavu nakwambia. Nini? Sim.